Kama niweke viazi like ya yeah. Umesema ni ngapi? Ni ule ya kuweru 150. Sawa, fanya hivi. Niweke mkebe mbili. Kani ya gani? Mkebe mbili kutaa nipatie. Hii, alafu na hii pia. Unge niweke kwa ile neti kwa sababu nenda kubai vitu zingine. Chali yero wafago ya wa Berman. Chali. Chali ye. Beru nye bego le heretu ni wa bere. Weka, weka, weka. Kili ya kwa nisai beru nye bego le heretu. Oh. Ni wa bere. Mpangi hapa hivi. Boa. Alafu, hiyo ni moja. Nini? Hiyo ni mkebe moja umeka hapo. Yeah. Aya, ongeza ingine kwa mbili. Gani ingine? Mweke. Mweke. Mweko sawa. Mweko fiti. Yote nakuja 300. Yeah. Sawa sawa basi.